nimealifiwa asubuhi na neighbor wetu ya kwamba kanisa lilitaka kuchomwa. Huyu jirani aliita polisi na OCS akaja. Laia waliokuwa wakipita na magari ndio walikibia hapa wakazima moto ambao ulirushwa ndani ya kanisa kupitia kwa dirisha kwa jelikan ya petroli. Wakazima hiyo moto. Sisi kama kanisa, suspect wa kwanza kwetu ni yule alikuwa amebomoa ukuta wa kanisa. Alikuwa anadai hii kiwanja ni chake. Na alikanushwa hapa mbele ya media na mwenye kiwanja aliyetuuzia. Kwa hivyo, maana alikubali ni yeye aliagusha ukuta, ataepukaje kwamba sio yeye anaendelea na kutuma watu kuja kuchoma kanisa.